Okay. Na talk of pressure, manake najua kuna kijana ulikuwa unafanya naye kazi pale anaitwa Bahati. Nishafanya naye kazi kidogo lakini it's not about me leo. Kuna vile unaona ndiye anaingilia hii nyimbo yako mmetoa mpya, manake views zinapanda zikishuka. Waonaje? Mimi naweza sema tu ni ndugu yangu, na kama ni yeye, naweza sema tu yani mimi sina chuki, kwa hivyo tusiwe na chuki. Kama si wote tunatoka ghetto, kila mtu hapa anatafuta unga. Kwa hivyo ni aibu sana vile video yangu ina behave, inafika 100 views in 1000 inarudi chini. And my brother tu aniache tu ningangane. Kwa hivyo ukiangalia kabisa kuna vile hiyo video inaingiliwa. Yeah, okay, utasema yeah. Sana ni yeye lakini yeah, kuna vile inaingiliwa. Yeah, iko sabotaged. Iko sabotaged. Kabisa, kabisa. Now what are you doing about it? We are fixing. Nita fix your story. I'm sure by yani nashughulika kabisa, nafuatilia, so zita reflect juu ni real views zitarudi tu. Kwa hivyo sijui niseme nini lakini ni sawa. Mkapatana na Bahati saizi mali kama hapa kwa studio ama what's that one thing unaweza mwambia? Mimi watu ongei hata salamu. Lakini niko sure tukikutana tutasalimiana, kwa hivyo mimi sina chuki mimi. Yani mambo mengi yamepita. Sisi sio marafiki, lakini tukikutana niko sure tutasalimiana, but sisi sio marafiki kabisa, kabisa kabisa. One last word before tuende kwa Karo, one last word about your relationship, ama what can you tell your fans? Naweza waambia tu yani nashukuru sana kwa support, kukaa sijaimba hizo siku zote, na bado naweza kulea watoto wangu vizuri pia. Yeah, bado napata riziki, ni kusema watu wamenishikilia mpaka saa hizi, kwa hivyo nashukuru sana.